Bwana Kimani alipatwa na ugonjwa akawa na shida ya kidney na pia akawa diagnosed pia heart iko na shida. Tulishangaa sana na tukaanza mpango wa kumsaidia. Alienda hospitali kadhaa kama vile mzazi ametangulia kusema, na baada ya hiyo ikasemekana ya kwamba ile shida haiwezi tatuliwa hapa Kenya. Akawa referred kwenda India na ikasemekana ya kwamba angehitaji milioni 2.5. Na wakati aliitishwa ile pesa, tukaandaa mchango subukia na tukafanya mchango tuliopata rasilimali pesa ambazo hazikufika nusu milioni. Na baada ya hiyo tukafikiria lingine tutakalofanya ni jambo gani. Tukashirikiana sana na county rep wa kwetu Bwana Mwajo, na akatuongoza na tukaweza kufika kwa governor Kinothi ya Bobu wa Nakuru. Na tulipofika pale tukashauriana na wao ya kwamba tutakapoadaa mchango watashirikiana nasi, na tukaanza mipango ya kuadaa ile harambee. Tukaongea na viongozi wote, mheshimiwa wa area hii Bwana Gaishohie, tukaongea na Mary Bogwa ambaye ni women rep wa Nakuru, na wote wakawa willing kutusaidia. Na kwa ile process Bwana Murugu akapata ule ujube na akasema ya kwamba angetusaidia, maana tulikuwa tumeona giza. Lakini mara tu Dr. Murugu alipoanza kumtibu kwa dawa zao za kiasili, mara moja tukapata ripoti na tukashuhudia pale Mungu ametenda, na akapata nafuu. Na alipoendelea kupata nafuu ikasemekana kwanza, maana alikuwa candidate wa kidato cha 4, tarudi shuleni na atafanya mtihani. Siku ya leo tunashangilia ushindi wa kupona kwa Kimani, amekamilisha mitihani bila shida, afya yake iko sawa, na hata ukikutana naye unaona ni kijana mwenye nguvu, ameng'aa vizuri. Tuwashukuru kwa hayo. Murugu Herbal Clinic wanafurahi kukufahamisha kuwa unaweza kutumiwa dawa popote ulipo kwa njia ya kifurushi, yani courier services, baada ya kuwa umelipia dawa kupitia nambari rasmi ya malipo ya M-Pesa, yani M-Pesa pay bill number ambayo ni 500888, account number andika jina Nairobi. Kwa maelezo zaidi wasiliana na Murugu Herbal Clinic kwa nambari 0722997788, au unaweza kutuma ujumbe mfupi kwa nambari 0700007500. Anwani ya barua pepe pemurugu33@gmail.com. Kumbuka, Murugu Natural and Nutritional Clinic kwa tiba za kiasili zilizofanyiwa utafiti wa hali ya juu na kwa ufahamu zaidi.